sisi kazi yetu ni kuhakikisha Kenya hii wakati huu wa siasa, wakati wa kufanya campaign kuko na usalama. Mm-hmm. Na hakika hakika mnaona tunaweka effort ya kutosha kuhakikisha kuko na fairness, hakuna watu wanakuwa harassed, hata wale watu wanadea. Unaona iko watu wanakuja kuweka serikali vidole kwa macho ndio washikwe. Ndio popularity yao iende juu watu walishikwa. Hatuwashiki. September ndio tunangojea. Mtu asije akafikiria tutampea popularity juu ati yashikwe. Ndio akuwe popular. Hatumshiki. Hampeni sympathy vote. September. Angojea September. Juu serikali aisahau. Wewe vunja sheria tu. September tuko na yeye. Ala. Hii sympathy vote hapa. Sympathy vote upati. Hakuna haja ya kuwaste. Jaribu njia ingine. Hata ukikuja kudansi kwa mlango ya Kibicho hapo, wewe kuji tushike. Na maombea Mungu. Unasema hii ujanja unajua. Tunaijua. Tunaijua. Sempa the vote upati. Elezea watu utawajengea barabara na mna gani. Elezea watoto vile wataenda shule. Elezea farmers vile utawapea fertilizer. Vile utawatengenezea maji. Elezea vile utawatafutia market. Elezea watu vile vitu zita pungua, hata kama Ukraine kuko na vita mafuta inapanda. Ndio kabla uanze kusema serikali imepandisha, elezea watu wewe uta intervene namna gani. Ndio katika nafasi yako katika nafasi yako. Ndio ile vitu unasema ziko juu na tunaona, unajua uwezi Vincent na Melody hapa jenga hii room tuko iko na ukuta nne. Ile ukuta ni nzuri. Hii ukuta ni nzuri, hii ukuta ni nzuri, hizo unasema ni zako. Lakini ile mbaya, na ni room moja. Ile mbaya unasema, hiyo ni ya Melody, si yangu. Itakuwaje na ni room moja. Hii nzuri ni yako, hii nzuri ni yako, hii nzuri ni yako, na ile mbaya pia ni yako. Usiiruke. Ndiyo tuanze kusema, ile haiko sawasawa straight, wacha tupige plaster vizuri. Utuelezea, sasa ile imebaki mbaya pale nyuma, mimi nikichaguliwa hivi ndipo nitapiga plaster, ndio ikuwe kama hizi zingine tatu. Ndio tukue watu truthful kwa nchi hii, ndio tuanze kuongea siasa yenye inatuonyesha vile tutaenda mbele. Si kulimana kila siku asubuhi, hiyo haina maana, isaidie wananchi wa Kenya.